kutembea neze anajikuta na kuka kitu. Amen. Kile wito ni neema ya wa milele. Kama unajikuta na Bwana leo, haina kusema pope yako inapita pale mabukuri yako lishi. No. Kama unajikuta na bibi leo, haina kusema kazi yako inapita pale bo na mwanako mkori kulishi. Hapana. Ni neema ya Mungu. Eske Mungu mtu mwana Yesu kusema neema ya Mungu inyene pamoja. Atuseme tu bia neema ya Mungu inyeneye pa maisha.